Would you like to know how farmers are swimming in berry millions? Well, today I'm engaging one Benson Nyenge, a strawberry farmer from Nyandarua County, who's whipping big from this crop. Welcome to today's episode of Kilimo na Biashara. My name is Linda Koskei. Niaje? Poa, poa sana. Leo nimekuja kwa shamba yako. Karibu sana. And you're carrying some tempting yes, things. Yes, I want to give you this one. La la la. Ndio ukaribishwe katika Nyandarua County. Hizi ni berries za Nyandarua. Nyandarua County. Ebu niambie sasa. How do you even start? Hata tusijui tuanzie wapi, usha nichanganya na hii. Ni vizuri sana. Mimi naitwa Pastor Benson Nyingi, mkulima wa strawberry. Tukiwa pamoja na ambaye ni wangu wa karibu sana ambaye tunasaidiana anaitwa Maxwell Kahende na tumelima kilimo cha biashara tukiwa pamoja na yeye cha ukulima wa strawberry. Tumekuwa tukilima strawberry hapa ndipo mahali tulianzia. Hii shamba mnayoiona ndio tulianzia. Tumeenda tukipanuka hivi kwamba tumefika eka 3.5 na tulianza hapa. Na ulianza na ngapi? Ulianza aje? Tulianza na miche. Hii miche genesis yangu iko pale kwanza sababu kuna mahali nilikuwa nafanya kazi katika shamba za maua huko Naivasha miaka ya 2002. Na hapo ndipo niweza kutoa hizi miche wakati tulikuwa wanafunga ile shamba. Sababu ni kilimo ilinipendeza kuanzia mwanzo. Na nikaona ni kilimo ambaye itaniletea faida nikiendelea kutulia katika kile kilimo. Kwa hivyo hali ya kuanza nilianza ni kwa sababu kuna mahali niliazia nikiwa mwajiriwa. Lakini hivi siku ya leo naweza nikaajiri watu wengi zaidi. Na sasa sahi hapo unasema hapa ndio ulianzia. Hapa ndio tulianzia tukiwa na rafiki yangu Kahende. Tukaingia hapa hili samba lake. Tukasema wacha tulime ukulima wa strawberry. Ukulima ambao uko tofauti na ile nyingine inafanywa hapa. Sababu mkiangalia Nyandarua. Nyandarua watu wamekaa katika kulima viazi na kulima ukulima wa ng'ombe na mambo mengine ambayo wanajaribu kila siku. Lakini sisi tukaona ni vizuri tufanye kitu tofauti na kile kinafanywa Nyandarua. Tukilinganisha na zile viazi na mahali zinalimwa, upana wa area ile zinalimwa na wakati mwingine soko yake inaharibika. Okay, kama vile nimekuambia hapo awali. Nimekuambia hapa ndipo mahali nilianza strawberry. Kwa hivyo nataka tutoke ndio nikakuonyesha mahali tumeanzia. So, unasema hapa sasa ndio mtu akitaka kuanzisha strawberry farming, mchanga inafaa ikuwa aje tuanzie na mchanga na kuprepare shamba. Vile umeniuliza kuhusu mchanga, kuna michanga ambayo huwezi ukapandia strawberry. Namba moja, kuna clay soil. Sababu inatega maji huko chini, ukiweka strawberry itaoza. Hiyo weka kando, hatutapanda. Lakini black cotton soil, tutapandia strawberry, ni kwa sababu tutabadilisha texture ya mchanga na tutaibadilisha na manyua. Benson, mchanga gani ni mzuri kupanda strawberry? Loam soil, red soil, iko sawa na black cotton soil, iko sawa kwa strawberries. Kuna, tena tukiongelea kuhusu strawberry, ni lazima uangalie the ecological requirements za strawberry. Sababu ukiazia 10 degrees to 30 degrees itaingia, lakini ikipita zaidi hapo, haitafanya. So mkulima anajua aje degree ya mchanga? Ukiwa na wataalamu, lazima muwe na wataalamu karibu sana wakati unafanya kilimo na wakati unaifanya ikiwa biashara. Sababu sio kujaribu unajaribu, unaenda kwa ukijua utafaulu. Jambo lingine tunaingia kwa maji. Maji sio yote ambayo unaweza kulima nayo strawberry sababu kuna ingine inaingia chumvi inakuwa nyingi zaidi. Kwa hivyo haitafanya vizuri kwa strawberries. Lakini maji ya mvua iko sawa. Maji ambayo unaonanga inachimbwa chini lakini umeipima unaona ambaye haina nini haina ile chumvi nyingi sana naye tena ingine maji ingine ambayo huwezi ukafanya kwa strawberry ni ambaye ni maji ambayo inawekwa chlorine. Chlorine lazima usugurikie sana kabla hujaanza kupanda strawberry. Kama sisi hapa na mwenzangu kama vile nilitangulia kuambia tumetumia hali ya kuchimba dams. Tuko na 3 dams ambazo tunarima naso strawberry ya hiyo 3 acres. Na hatuwezi tukasidisa zaidi hapo.
tukizidiza lazima tuongezee damu ingine ambayo itaweza kulima zile zingine tumefanya nini. Kwa hivyo tukiwa na maji tunaweza tukalima hii eka 8. So strawberry inahitaji maji mingi sana. Yeah, strawberry inahitaji maji na sio mingi sana. Ni kwa sababu strawberry hautaifuna wakati kumenyesa. Ni perennial crop. Kumaanisha ukianza kuilima wakati utaanza kufuna, utafuna throughout the year kwa miaka mitatu. Ni mara ngapi mtu ana harvest strawberry kwa mwaka? Tangu tumepanda strawberry una count day 1 up to 75 days unaanza kufuna, that is miezi miwili na nusu. Ikichelewa sana inaenda miezi mitatu. Kuanza kufuna hapo utafuna kwa kipindi cha miaka mitatu unusu. Tena sio strawberry zote zinaweza zikakupea matunda, sababu wakulima wengi wameingia katika ukulima wa strawberry wakiwa ni kama watu ambao wamefunga macho. Ni vizuri kutembelea ambaye mkulima kwanza ujue ni variety gani analima, sababu watu wote wanasema wako na chandra, lakini ukienda katika matokeo yao unakuta hawana ile chandra. Kwa hivyo varieties ni jambo la muhimu sana wakati unazingatia kuingia katika kilimo biashara, sababu katika nchi yetu Kenya tuko na mimea aina ya strawberries 42, na huwezi ukaitabua kama wewe sio mtaalamu. Ni kwa sababu zote zinafananisha majani. Benson, kwa shamba yako uko na aina ngapi ya strawberry? Niko na Chandra na San Andrea. Na hivi leo kwamba nitakuonyesha mmea ambao unafanana na strawberry lakini ni local variety. So kutoka hapa kwa hii seed bed inahamishwa hapa after muda gani? Hii sio seed bed. Hii ndio shamba ya strawberry. Oh. Inainuliwa hivyo na hiyo ndio shamba yake. Miaka mitatu. Kwa hivyo ni vizuri kutayariza shamba yako vizuri sana, na ni vizuri tukiwa hapa tumeona kuna kitu tunafaa kukiondoa sana, sababu strawberries iko na wadudu ambayo nimekuambia huwa wanaishi katika mchanga. Unapoangalia kwa mchanga wetu utaona beetle. Beetle sio mtu mzuri sana, sio nini, hii ni beetle. Na lazima utayarize vizuri, uwaue kwanza ndio uanze kufanya nini, kulima strawberry. Pia kuna nematodes wako chini, na hao ndio wanaweza wakaleta shida kwa mimea yako ya strawberry. Na unatumia nini kuua hizi pest? Tayarisha shamba vizuri sana, na sababu umeletewa sample ya mchanga yako ukaambiwa utumia hii na hii from the early stage, sababu kuna wakati hautatumia madawa kwa strawberry kwa sababu utakuwa ukivuna after 2 days. Kwa hivyo foundation unaanza kutumia bionematodes, unaua wadudu wote. Mchanga wako unajua hakuna kitu inaweza ikasubua mimea yako ukiwekelea. So una prepare aje shamba? Unaanza kulima hivyo. Si shamba imelimwa yote. Sasa tunajaribu kuweka mchanga iwe nyororo kwa hii bed ambayo ni ya mita moja upana wake. Urefu itategemea shamba lako. Unailima vizuri, unainua vizuri juu. Ukiondoa vitu kama hizi sizije sikamea na strawberry inaenda kulala siku 14 ndio iamuke. Alafu ukimaliza hivyo una rake. Kisa maliza kuireki hivyo hivyo vizuri, unaireki vizuri, unaireki. Hii ndio shamba sasa ya strawberry kwa miaka mitatu. Kwa hivyo haifai mtu akanyange huko juu, sababu tumeitengeneza vizuri mahali strawberry zetu zitakuwa. Umesema shimo ya kupanda strawberry ifai kuwa defu chini? Defu sana. Kadogo sana. Hiyo iko tosha. Hivyo. Yeah. Mhm. Okay. So umesema ifai kupita mpaka wapi? Yeah. Usifunike hii roho yake. Sababu roho ndio itakuja kuamka, hii ingine yote itakauka. Mhm. Okay. So naekelea tu isiende mbali sana. Yes. Na nisifulike roho. Yeah. Ukweli kabisa, umepanda strawberry. Hiyo ingine ni pichilia. Kweli umeweza. Sasa wewe ni mkulima wa strawberry kabisa. Haya. Tumesema hivyo na kutoka hapo strawberry ni maji tu. Hakuna kitu kingine inahitaji. Oh, inamwagiwa maji. Jioni tu peke yake. Mpaka wiki mbili ishe. Haya. Nataka tukitoka hapa, sababu tunatoka area hii, sababu hii ni youngest. Tuende kwa zile ambazo sasa ziko na umri wa
miezi miwili na kuendelea na zile ziko na miaka mitatu utaziona vile zilivyo. Sawa sawa, twende tuone hiyo. Tunaweza tukaendelea. Ehe. Hapa ndio the main field. Hapa ndio the main field. Mm-hmm. Nataka wepita hapa ndio nikuonyeshe zenye tunafuna. Mm-hmm. Nataka tufune ya Mombasa. Hatutafuna hizi zimeiva. Naona ni wakubwa hata kabla tuanze kuvuna. Yeah. Hizi ni how old? Hii iko na miaka mitatu. Ndio unaona ziko bushi. Na ikiwa bushi inamaanisha iko na strawberries mingi. Hii karibu sasa ni ngoe yote. Mm-hmm. So umesema ikiwa bushi ndio unavuna mingi. Ndio unavuna nyingi. Mm-hmm. Kwa sababu unaye iko na daughters wengi. Mm-hmm. Daughters ni kumaanisha kuna wale wanasaidiana na the old plant kuleta matunda. Na maua zikiwa zenye ziko na maua? Maua ukiona maua kama hayo unajua uko katika biashara wakati wote. Ni kwa sababu baada ya kufuna ile ambayo iko ripen utakuja kufuna ambayo ni maua ndio matunda haya. Na hizi zenye zimeanguka on the side, hizi ni wastage ama mtafanyia nini sasa? Strawberry haikuwagi na wasted sababu ukimaliza kupack zile za kuuza zingine utatayarisha iwe jam au juice. So huwa mnatengeneza pia juice huku? Tunatengeneza juice wakati ziko nyingi, lakini saa hizi matunda yote tunapeleka kwa soko. Na hapa naona unatumia irrigation. Hii ni type ya irrigation gani? Tunaweza vuka tuangalie pande ule. Ndio, ndio. Hii ndio drip irrigation. Na ndio inatumika vizuri sana katika ukulima wa strawberry. Oh, ukitumia drip, hiyo ndio recommended? Hii ndio recommended. Mm-hmm. Sababu ukitumia ile water head, itafuruga maua na hautakuwa na matunda. Lakini hii huwa inaangusa matone ya maji huko chini, haitaanza kusababisha hasara kwa maua. Mm-hmm. Yes. Na maji yenyewe umetoa wapi ndio mpaka ikafika hapa? Maji tuko na dam tatu tumechimba. Mm-hmm. Na inakuja kwa dam kupitia ile mvua inanyesha hapa Nyandarua, tunateka ile maji, water harvesting. Ndio tumeharvest. Baada ya kujaza zile, tuna uwezo wa kulima miezi 4 au 5 kwa hiyo eka 3.5. Na sasa hapa naona kuna strawberry zingine ambazo zimeumwa na mdudu ama nini imefanyika? Hii ni kuoza, imeoza. Mm-hmm. Sababu usipotandikia strawberry nyasi vizuri, mm-hmm, iguse tu mchanga. Mm-hmm. Na wakati wake wa kuiva umefika, huwa inaoza. So ni changamoto gani haswa strawberry farmer anapitia? Adui wa kwanza wa strawberry ni dege. Sababu dege huwa wanakula strawberry sana. Na ndiposa umeona tumeweka bird net. Ndio tusuie dege isikule matunda kwa wingi. Na hata hivyo haikosagi kuingia moja moja. Sababu strawberry ni tunda ambalo linapendeza sana hata likiwa mbali. Na dege wanalipenda sana. Lakini ukiangalia ni moja moja itauma, lakini haiwezi ikakula yote. Mm-hmm. Tumejaribu kuiondoa kuweka bird net. Na ukiweka bird net, aside from hiyo challenge ya bird net, ni challenge gani kama mkulima wa strawberry unakuanga nazo? Okay, kuna magonjwa huwa inatokea kwa strawberry na inakujaga wakati wa baridi. Na ndio tunaita fungal infections. Unakuta matawi ya strawberry haya iko sawa, lakini utakuta matawi ya strawberry utakuta iko na black spots. Na wakati huo ndio unajua strawberry yako imeatakiwa na baridi zaidi. Huo ni ugonjwa unatokana na baridi. Hapa kwetu tunasumbuliwa sana na baridi, lakini tumeondoa katika ile changamoto ya baridi sababu tuko na dawa ambazo huwa tunatumia ambazo ziko pH yake iko chini sana. Sababu nilikuambia matunda yetu tunafunaga baada ya siku mbili. Kwa hivyo ile dawa tunatumia lazima iwe na masaa 12. Isisidize hapo, sababu ikisidiza tutaanza kukula dawa au tuuze dawa na ni vibaya. Mkulima anafaa afanye aje so that ahakikishe ako na mazao mazuri? Jambo la kwanza, manyua lazima tuiwekee sana. Kuna ile nyingine tunatumia inaitwa HB101 organic, pure organic, sababu ndio itafanya mmea yetu ianze kutafuta maua kwa wingi sana na matunda yetu ipanuke. Lakini baada ya miezi 7 huwa tunaongezea manyua, the compound manyua ambayo tunatoa kwa compost au tunatoa ile nyingine ambayo inatokanga kwa Wamasai sababu inafanya vizuri sana. So unauzanga wapi strawberry zako? Strawberry zangu kuna wale wanachukua hapa
customers wanakuja wanachukua hapa. Lakini ni saa wholesale. Huwa nawauzia na wholesale. Na kuna zile nachukua napeleka Ruaka. Kuna zile zinatoka hapa tunazitumia hapa soko Mjinga zikielekea Mombasa, na kuna zile tunatumia pale Nyambari pia zikielekea Mombasa. Na kwa pallet moja ni how much unauzia wakulima? Pallet moja ambayo iko na 250 grams tunaiuza kuanzia 100 up to 120 wholesale price. Na gani haswa unaweza recommend mkulima apande kwa sababu so that apate productivity kubwa? Sawa. Ile mmea ambaye anaweza kauza humu nchini na aitoe hapa nje auze nje ni chandra. Sababu chandra iko na uwezo wa kukaa bila kama iko kwa nini kwa self ya siku 4 hadi 5. Lakini hizi zingine zinachukuaga siku 2 zinaoza. So ni sehemu gani nchini kwenye strawberry inamea vizuri? Sehemu ya mahali inaweza ikamea vizuri. Naweza nikakuambia nimeipanda area ya Kamuru. Tukienda na wewe Kamuru utakuta niko na project ya strawberries huko na inafanya vizuri. Na ni mahali kwa jua sana. Bora uwe na maji mengi. Napenda mahali kuna joto lakini sio joto zaidi, itapita kiasi ya 30 degrees na inapenda chini sana ambayo itaingia 10 degrees. Ukiangalia Nyandarua wakati mwingi ni baridi. Watu wanasemaga huko haziwezi zikaiva haraka. We umejionea. Na urudi hapa tena utaona matunda yetu inafunwa. Tunaifuna baada ya siku moja na inafunwa. So wewe kama mkulima wa strawberry, ni changamoto gani haswa wewe unapitia? Changamoto kwa strawberry ni mmea wenyewe. Sababu huu mmea sio watu wengi watalima strawberry hata ukisikia. Ni maintenance. Sio maintenance. Mmea wenyewe iko bei ghali. Mmea uko bei ghali. Mahali unaenda kuanzia mmea wa strawberry uko bei ghali. Haswa huu wa hybrid. Kuna zingine unaweza ukapanda na utapanda sababu utakuta zinauzwa shilingi 10, shilingi 5, lakini wa hybrid upate. Lazima mmea mmoja uwe na shilingi 30. Kwa hivyo kuigia kulima kama eka moja ni 30,000 splits. Ambazo ukijumuiza kwa mkulima mdogo ni 1,900. Ataweza kweli? Na hajaweka pesa za kulima, hajaweka ya manyua, na hajaweka ya maji. Wow. Shukran Benson. Ulikuwa umetueleza kuna expert kwa shamba yako, tunaweza mpata ili atueleze zaidi kuhusu management ya shamba yako. Yes. Sababu tumekuwa pamoja na yeye tangu mwanzo. Nilimkuta tu yeye ako sawa. Sawa. Wajuliza wakulima vile wanafaa kuendelea. Asante sana. Mnaanza mkamuongeleza sasa sababu yuko katika shamba letu. Mtaalamu wangu. Oh. Hello. Naitwa Bwana Chege. Na amekuwa kimsaada kwangu sana. Shwari. Tumeshukuru kukupata Chege leo. Tunasikia wewe ndio expert hapa. So mkulima mwenye anataka kuanzisha biashara ya strawberry farming, mambo yapi anafaa aelewe mwanzo? Okay, tuseme hasa mambo ya muhimu sana kujua ili mtu aweze kuanzia hii biashara na iwe isiwe na shida mingi hapo nyumbani. Kwanza ni ajue maeneo yake, climate yake ni gani. Ya pili, aelewe mchanga yake, madini na magonjwa yaliyomo. Na la tatu, ahakikishe vile anaweza kupata maji ya kutosha kwa sababu huu mmea unahitaji maji mingi. Sio maji mingi kwa safari moja, lakini regular watering. Ndio strawberry zikae poa hivi, ni mbolea gani nafaa iwekwe ama ni nini haswa wekwa?
ile jambo la muhimu sana mtu wa strawberry anapotaka kulima hiyo kicho kilimo na asiwe na gharama kubwa ni hakikisha anapoanza aweke rotuba ya kutosha especially hii animal manure inakuwa mzuri sana na ahakikishe kwa sababu hii mmea una muda mrefu wa kuishi katika mchanga aweke ya kutosha preferably 20 kilograms of manure per square meter. Yeah, hiyo itamwezesha kuwa na kuenda na huo mmea kwa muda mrefu. Ni mbolea gani haswa? Hasa ni manure kipata ya mbuzi ni mzuri, ya ng'ombe ni mzuri, bora iwe ni ile imeiva. Na kuiva ni kusema yani ime yani it has composed kabisa. Yeah. Yeah. Ni changamoto gani kubwa mkulima wa strawberry anaweza pata? Sasa shida zinazoweza patikana kwa mkulima wa strawberry ni pale tu mwanzoni. Ukianza vibaya hautaweza kuendelea vizuri na hiyo biashara kwa sababu hasa vyema ni kuelewa mchanga yako iko na magonjwa gani ama viini gani ambazo zingetaka kusuluhishwa kwanza. Kwa sababu sasa hapo inaweza kuwa ndio mwanzo wa shida zako. Lakini ukipimiwa mchanga uelewe unaweza kuwa na nafasi nzuri ya kutreat mchanga yako na hautakuwa na shida mingi. Strawberry haina shida mingi. Oh. Yeah. Changamoto nyingine ambayo inaweza ikawa kwazo kwa mkulima ni wakati anachagua mbegu yake. Kwa sababu unaweza ukaimport magonjwa na kuleta kwa shamba yako. Kwa hivyo unapoenda kutafuta mbegu unafaa uhakikishe ile mbegu unaleta kwa shamba it is free from any magonjwa. Kwa sababu ukileta magonjwa itakuwa na shida ambayo itakuwa ikikuzuia ikikwasa kila wakati. Na mtu atajua aje ameimport magonjwa? Kwa sababu nasema hivi unaweza leta magonjwa kama kuna magonjwa inaweza onekana ukienda kwa shamba kwa mwenye amepanda kwa mkulima. Kuna ukiangalia mimea yake unaona kama kuna magonjwa kama hii ya dwarfing. Naona mimea mingine haina matawi haina matawi kama hii kubwa, ingine inakuwa ndogo sana. Hiyo sasa ingine hasa inakuwa magonjwa ya chini ya maji ya mchanga kama nematode hivi. Ukiona mambo kama hayo, hii ujue hiyo begu ina ugonjwa wake. Kwa hivyo ni vyema kuhakikisha ile begu unaleta it is free from disease. Yeah. Benefits za strawberry ni gani? Benefits za strawberry ni mingi sana. Kwanza inaleta immunity kwa mwili wako. Unaondokea magonjwa mengi kama magonjwa ya homa, aina nyingi za homa. Tena inaongeza appetite yako. Hii mmea tena una medicinal value. Tuseme kama meno yako iko inavuja ndani sana, hii matawi yake ambayo haijakuwa overgrown, haijakomaa sana kama hii sasa, hii majani yake, maji yake inaondoa ile magonjwa ya meno. Tena inakuwa ni dawa ya magonjwa mengine kwa ya kansa hivi kwa sababu inakuwa na antioxidants nyingi ndani yake, matunda yake. Quite a lucrative business here. Benson, good job. Welcome. Very sweet. Welcome. Benson here tells me a strawberry farmer can earn a good harvest after every one day for 3 years. From Nyandarua County, that has been Kilimo na Biashara. Until next time, see you.